watu wa Mount Kenya wamesema hao sio waongo. Pia wamesema hawapangwi. Wamekataa kupangwa. Wamekataa kulazimishwa. Wamesema hao ni watu waaminifu. Ulikuja ukasema miaka 10 yako, 10 ya Ruto. Hao wamesema hawataki kujulikana kule nje kama watu ambao wanatumia wengine vibaya. Ati unamweka majina mabaya ndio umwangushe chini. Sisi tunakuomba kama watu wa Mount Kenya. Kama iko mtu alijaribu kuangusha serikali yako, sisi tunajua mwenye alijaribu kuangusha serikali ya Uhuru ni nani? Ni nani? Si alijiapisha mchana? Si kila mtu aliona? Huyo ndio sisi tunajua alijaribu kukuangusha wewe. Na kama ulimsalimia, sisi tunakuomba kwa heshima. Miezi 4 ambayo imebaki, wewe tafadhali fanya handshake na William Samoei Ruto. Ndio hawa watu wasikuwa upande moja na wewe upande mwingine ukienda nyumbani mwezi wa 8. Kwa sababu hautafuti kiti tena. Tunakuomba umsalimie ndio uende nyumbani na heshima yako. Sisi tunakuomba mheshimiwa rais. Hao watu ambao wamekuzingira na kuomba uwabadilishe. Kwa sababu hao ndio wanakupoteza njia. Kukuambia uwekelee William Samoei Ruto maneno ati ndio achukiwe na watu wa Mount Kenya, hao watu hawabadiliki. Nyinyi mnabadilika watu wa Mount Kenya? Mnabadilika? Mtawacha Ruto? Hata akiitwa amefanya nini? Watu wa Mount Kenya wamekataa. Hata sisi tulitii amri ya hawa watu. Tukaingia chama cha UDA. Kwa hivyo tunakuomba kwa heshima kuu. Fanya handshake, halafu utoke kando, uwache William Samoei Ruto amenyane na huyu mzee wa Azimio. Sindio? Na sisi watu wa Mount Kenya tunasema asubuhi na mapema tutakuwa tumeingiza nani State House? Tutakuwa tumeingiza nani State House? Sisi hatuna maneno ingine isipokuwa hiyo tu. Hiyo ndio message ya ground na tungependa